huu ni ushirikiano wa miaka mitano, na lengo kubwa la ushirikiano huu ni kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa masomo ya sayansi. Kupitia ushirikiano huu, tutatekeleza shughuli hizi saba. Shughuli ya kwanza, tutaimarisha uwezo wa wakuza mitaala, walimu mahiri na wakufunzi wa masomo ya sayansi kupitia kozi fupi fupi. Lakini pia tutaimarisha uwezo wa wakuza mitaala kupitia kozi za muda mrefu kwa kutoa fursa ya mafunzo ya shahada ya uzamili na uzamivu. Tutafanya shughuli za kubadilishana maarifa kwa kufanya tafiti, na pia tutashirikiana katika kuandaa vifaa vya kufundisha na kujifunzia kama vile vitabu vya kiada, miongozo, moduli na matini zenye maudhui ya kielektroniki. Lakini pia kutakuwa na ziara za mafunzo za kubadilishana wataaluma kutoka TET kwenda Georgetown University na kutoka Georgetown University kuja Taasisi ya Elimu Tanzania, ili kupata uzoefu na ujuzi kwenye maeneo mbalimbali ya kielimu, hasa eneo la sayansi na mambo ya kidijitali. Lakini pia kutakuwa na ziara za wanafunzi wanaotaka kufanya program fupi fupi ambazo hazipelekei kupata kuhitimu kama vile diploma, degree au kadhalika. Tutashirikiana pia katika kuandaa mikutano na makongamano ya kielimu ya kimataifa ambayo yatafanyika mara moja kwa mwaka nchini China na Tanzania. Lakini pia tutaanzisha kituo cha elimu ya sayansi na kidijitali, na pia kuifanya TETI kuwa kitivo cha mafunzo cha kikanda katika masomo ya sayansi. Kwa Kiingereza hii tumesema kwamba ni making the Tanzania Institute of Education the regional center for science education. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tutaenda kushirikiana katika makubaliano haya tutakayoenda kuyasaini leo. Today we formalize our partnership with the Tanzania Institute of Education through the signing of MOU focusing on critical areas: science education, STEM education and digital education, but also on some other areas like exchange research capability, etc. The MOU signifies our mutual dedication to harnessing these powerful tools to enhance education outcomes and prepare our students for the future. It reflects our belief in the transformative power of education, of our determination to provide opportunities that are inclusive, equitable, and forward-looking. TAI, as the most critical education institution in basic education, is our most important partner in Tanzania. I would like to extend my heartfelt gratitude to our colleagues from the Tanzania Institute of Education for their vision and commitment. Your cooperation and enthusiasm has been instrumental in bringing us to this pivotal moment. Together, we embark on the journey that promises not only to enrich the lives of our students, but also to contribute meaningfully to the broad education landscape in both of our countries. With the new curriculum implementing, I'm confident that our combined efforts will yield remarkable results, paving the way for a bright, more innovative future. Thank you all for being here today to witness this significant occasion. Let us look forward to a fruitful partnership that will inspire, educate, and empower the next generation.